Never, ever, never. Comment ça marche? Room 45. Eh, si 41, 45. Ah, room 45. Ok. Nakuja. Nakuja. Ai, sijapotea kumbe. Ai, kuhamia kwingine akibeshti. Mambo, nilikuwa nimekumisi beshti. Guy. Eh, mbona ukuja last meeting ya tulikuwa na ya youth? Nilikuwa nimeenda mazishi. Oh, poa, nani alikuwa amekufa? Uncle yangu fulani. Ah, nilikuwa nimekumiss na kuambia, niko na udaku. Na uliambia kwingine. Imagine ni kusupu. Sindio? Hey, umeweza. Guy, hadi mimi nimeadmire. I know, right? Alai. Unajua ni kusupu kama nani? Kusupu kama wewe. Guy, mahali safi. Nana unaishi peke yako. Lazima. Besti. Hey, let us story by the way. Eh, nasikia kuna pia ingine hapa ya sijui ni inaitwa M-Pesa. Hii M-Pesa una download unapewa mia? Eh, unapewa, so imagine na vile kimeumana huko. Ah, ilikuwa siku ulikuwa uninstall. Si ndio sasa si unitumie mia yangu inakataa kuinstall. Ah, hiyo. Si mimi hata nimeinstall Besh. Eh, pia una mibanga hizo. Ni usalama katika hali hinchi hey. Yetu ya Kenya. Unajua ni hatari sana. Najua. I can explain. You can explain what? Na vibaya. Umejipanga bro. Nimejipanga. Kabisa. Guy. Hey. Guy.